us at your feet, gives you breath evermore. Stars will light the sky for you, and always God be praised. Yohana mlango wa 8 aya ya 32. Aha. Tena mtaifahamu kweli. Hebu rudi juu za tawala. Basi Yesu akawaambia, wale Wayahudi waliomwamini. Aha. Ninyi mkikaa katika neno langu. Mkikaa katika neno langu. That's my text. Mtakaa. Yeye ninyi mlikuwa mateka. Lakini sasa mumeingia. You are now in the kingdom. Hallelujah. Anasema kuna siri ya kukaa, kuna siri ya kuendelea, si kuingia tu, but it is to continue. The English Bible inasema mukiendelea, if you continue in my word. Hallelujah. Mariza, mwekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mutakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli. Katika hiyo kuendelea itakufanya uwe mwanafunzi mzuri wa Bwana. Na hiyo kweli itawaweka huru. Na wakati utakuwa mwanafunzi mzuri wa Mungu, utafahamu kitu kinaitwa ukweli. Dialogos. Na ukweli utafanya nini? Waweka huru. Kwa nini alisema hivi? Kwa nini alisema? You see, kuna ile nia ya watu kufikiria mtu akiokoka mambo imeisha. Hallelujah. Mtu akiokoka ni kuingia, anaingiaga katika ufalme, anafukishwa. Maandiko inasema amefuka kutoka kwa mauti na ameingia katika uzima. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa tunapoingia katika uzima, tunaanza vita ya kujua ukweli. Amen. Hallelujah. Amen. Tunaanza vita ya kukombolewa. Amen. Tunaanza vita ya kuondolewa katika nanga na vitu mzito. Haleluya. Mambo yale ambayo ni mateka ambayo tumefungwa na shetani. Letorega vitore rogosho. Na niposa, kuna kitu nilikuwa naangalia juzi juu ya kitu ya inaitwa uhuru. Utoke uwe na freedom kutoka kwa magonjwa, uwe na freedom kutoka kwa laana, uwe na freedom kutoka kwa umaskini. Hallelujah. Kuna kitu tumekuwa tukiongea sana, hata kuwa na uhuru wa kitu kinaitagwa. Unajua mawazo yetu, kitu kinaitwa kama mali na pesa, bado wengi ni mateka. Hallelujah. Amen. Vya watu kabla hawajamjua Mungu wanakuwa mateka, hata hawajui kama wao wana haki ya kuishi maisha mazuri bila kusumbuka. Hawajui kama wana haki ya kuondolewa katika mateka ya kuwa maskini na mateka ya laana. Hallelujah. Amen. Na kwa sababu it is very important to understand that every day, kila siku, tunatakiwa kuendelea kulitafakari neno la Mungu ili tupate ukombozi na tuwe na uhuru katika maisha yetu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Na sasa hapo ndipo unaona kuanzia leo nitakuwa nikifundisha juu ya uhuru wa aina moja. Uhuru, there is what we call financial freedom. Amen. Amen. Sijui kama unajua leo watu wengi ukitaja pesa wanatatizika kichwa. Bado ni mateka. Yeah? Mwingine akipata pesa kichwa inaharibika. Sio mtu ni mateka. Hallelujah. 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 Amen. Lakini nataka tuweke msingi katika neno la Mungu. We need freedom in our life. Na si freedom tu ya kuokoka. Hata ile mambo imetufunga, we must know the truth. Now when we know the truth,
The truth will set us free. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii yote kama kuna kitu kinaangusha watu ni watu kutoelewa maneno ya pesa. Hallelujah. Amen. Sai mtu anaweza ua ndugu yake ili tu apate mali. Kweli ama uongo? Huyo mtu anataka afahamu kweli. Hallelujah. Amen. You must know the truth about money, you must know the truth about wealth. We must know the truth about the poverty na mambo haya yote. Amen. Lazima tujue ukweli. Na kama hautajua ukweli, hautakuwa huru. Hallelujah. Mambo yale utakuwa naye ni ya kwamba saidine unajihurumia, saidine unashaganikiwa, saidine unaona kama uliroho. Hallelujah. But the Bible says, when you will know the truth shall set you free. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli wa kwanza ni gani? We must know that God owns everything. Tusome katika Chronicles, the book of Chronicles, chapter number 29, verse 11. Ukweli wa kwanza, ili uishi ukiwa huru, na usiwe mlevi, na mali isiwe tabu kwako, lazima uelewe, chochote kilicho katika hii dunia, ni mali ya Mungu. Amen. Tusome. Chronicles, ujui na Kiswahili ni gani? Mambo ya Nyakati 29 mstari wa 11. Fast Chronicles. Hatujafika huko? Ndugu yangu, Biblia yako haina hiyo. Yule ameshika si sote. Kana sana ya kwamba Bwana ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi. Maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni za nani? Ni vyako. Ni vyako. Halafu ufalme ni wako. Ufalme ni wako. Bwana. Bwana. Na wewe umetukuzwa. Na wewe umetukuzwa. Huko juu ya vitu vyote. Hallelujah. Your Lord is the greatness and the power and the glory and the majesty and the splendor. For everything in heaven and in earth is yours. Your Lord is the kingdom. You are exalted as head over all. Amen. Alo washo gai. Amen. Wakati unaanza barabara ya kupata uhuru, uanze kuwa unasumbuka na vile unaishi. Mambo hii inasumbua sisi. Wengi wameshindwa kumtumikia Mungu kwa sababu sisi tumateka. Lakini Biblia inasema mali yote dunia yote. Hallelujah. Amen. Bingu yote ni mali ya Mungu. Ndiye kanoro wameno. Ona kiria wenda kiudaishi ni ya Mungu. Hallelujah. Amen. Unajua watu sikuisi wanatafuta vitu zitaitanishwa na wao. Na nikosa unaona watu waezi ya kamutumikia Mungu. Mtu anaweza kuwa a billionaire lakini hawezi saidia maskini. Kwa sababu anaona kusaidia maskini ni kupoteza. Lakini anaweza kuchukua nusu ya Kenya aitanishwe naye. Lakini kweli ni ya kwamba hata akichukua nusu ya Kenya si mali yake, ni ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Hata ukioni maimari yoyote, hata uone malori na jaa hapa, ni jina tu unajiita, kwa sababu very soon wenye maroli haya, wenye manyumba ikumbwa, atakufa siku moja na mambo yake itaisha. Haleluya. Na hizo vitu anaita ni zake. Maandiko inasema wewe Bwana umetukuka, kwa maana chochote kilicho hapa duniani, chochote kilicho mbinguni ni chako. Haleluya.
wapendwa, kama tutaanza barabara ya kuwa na uhuru katika maisha yetu, lazima tuelewe we own nothing here on earth. Amen. Hiyo imani haiwezi kamilika. Sababu saa hii, whatever you are expecting from me ni kutabirie. Na ndipo mmeloweka, watu wengi wamekula shaitani wakitabiriwa vile watachukua Kenyatta Conference na wengine washukue kila kitu. Na hiyo ndio kazi ile watu wengi wanafanya. Wanaambiwa tuma hiki utakuwa na Rory, tuma hiki utakuwa na Range Rover, tuma hiki. The fact remains, hata kama unayo si yako. Hallelujah. Deuteronomy chapter 10 verse 14. Sijui itaenda na nani, kwa sababu wakati watu watajua ukweli, hawataugamanishwa tena na mambo. Mali itakuwa ni mali, na Mungu atakuwa ni Mungu, na wewe utakuwa ni wewe. Amen. Amen. Yeah. Si usome haraka kwa Deuteronomy chapter 10 verse 14. Maandiko yanasema ya kwamba tazama mbingu na mali ni za Bwana. Mbingu na nini? Na mali. Yeah. Na mali. Tazama mbingu na mali ni za nani? Ni za Bwana. Yeah. Ni za royal family. Yeah. Ni za wana siasa. Baba ndio wamesumbua nyinyi hakiri. Mkitaka kitu najua, mali ni ya wana siasa, mali ni ya mataikuni, mali ni ya wale wanajiita royal families. Let you hear the word of God. Hebu rudia tena. Tazama. Yeah. Mbingu na mali. Mbingu na mali. Ni za Bwana. Ni za Bwana. Mungu wako. Mm-hmm. Na mbingu za mbingu. Naha. Na nchi. Na nchi. Na vitu vyote vilivyo. Na vitu vyote vilivyo. Sijui kama hii nyumba ina watu wamepata ile identity ya kufanyika watoto wa Mungu. Do we have those people in this house? Yes. Yeah. Yes. Hii nyumba ina mtu anaitwa mtoto ya Mungu. Yes. Yeah. Yes. Are you sure? Yes. Yeah. Are you sure you are the son of God? Yes. Yeah. Nalika nika kiongogia kukone kane ranyi tole adiloina. Uli wendi rame nyama. Kwa ta Biblia inasema, wale wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Eh? Unajua sasa, hata kuna watu wana aibu ya kuitanishwa na mababa zao kwa hapo pengine ni maskini. Kwanza unaona hata wasichana siku hizi wakitaka kuolewa, anataka kuolewa kwa boma inaonekana ina mali, kwa boma ina sifa, haijalishi kama wanaendaa kutoa hiyo mali kwa kusimu, lakini haitanishwa na hiyo boma kwa sababu akili yake hajapata identity nzuri. Hajui ya kwamba kuitanishwa na Mungu ni kuunganika na mali ya baba aliye Mungu. Na kipozo unaona kiukoko hii, lazima watu wakoke mzuri. Yo? Duo tena tikuhonoka na hilo mungu wako lini ngeji na hapa. Yo kuingira kuhuthi ni loo kuthiudia. Duo menya kanina kuhuthia. Sikiliza, if you belong to God, if you are son of God today, hallelujah. Listen the word of God inasema, mali iliyoko mbinguni, mali iliyoko hapa duniani, mali iliyoko Kitale, mali iliyoko Masaini, yote ni mali ya baba yako. Amen. Amen. Yeah. It doesn't matter kama familia yenu haijulikani. Wewe tayari umeugamanika na familia inayojulikana, si hapa tu Maimayo, si Kieni, si wapi, inajulikana baba mbinguni. Na nomini esio kwa nchi hibuke. Na tokomo leni wale tuwalea chani. Nika na tuwapea iye kuwana kile kikuwa wawe gitu. Hawa kwa usu wakari. Tuwane farabare ya tungeraka. Mutu aholoka identity ya akoma na ya family na ya oroki kikuti ya diraka. Yes. Amen. Yeah. Yeah. Na ikiisha unakuwa sasa unajia katika imu tadao. If today kama umeitanishwa na familia za wazee wa zamani ya kina Kenyatta na wapi, hata mtu akiwa mahali huko chini anajisikia. Ndio wewe ndio kidomo mshiani, wewe ndio kina mkiani. Na kio Yesu akuiwele yera. Ipo Mungu alihurumia sisi. Alijua wengine hawatapata hiyo laini. Akawaweka katika familia kubwa inaitwa ya Jehova.
anayepeana. Na ndipo aliposimama na Ibrahimu akasema, I want to prove to you Abraham, I'm Jehovah, I can't provide. Hata kama mbuzi haionekane, mbuzi zinakuwa mbinguni. Hallelujah. Akasimama katika mlima, Isaka anashaganikiwa, lakini anasema the Lord shall provide a ram. Toro buliki kwa wile sio kabi. Buliki kwa wile sio gari. Nakyo kuna kuna na nadhuri. Toto mzuri we na ajai. Agini loko au metebuli na mope. Kwa hiyo adhuri ime ni tilarika. Adhuri madari ya rawashu. Kwa hatutapata uhuru mpaka tujue ukweli. Amen. Hautaanza kukaa kwa raha. Kwa hiyo kuhili hata masomo hii. Even they cannot get a breakthrough in this service. Totally kita likitu, no kuimena, na kuiroga. Gaya rodo daidia. Gaya rodo daidia. Gaya rodo daidia. Mariote. Hallelujah. Mario. Iliyo binguni, na iliyo wami. Ni anani. Wewe ni anani. Psalms 24 verse 1. Niende kumbali. Hii takushemusha baka. Kuna watu wa tahama katika ulimwengu wameishi. Umeteseka kwa kujua ukweli wewe. Hallelujah. Na maisha yako unaipima na tabu za kwenu. Unaipima na ukoo wa kwenu. Unazipima na vile umesumbuka miaka mingi. But today you must know the truth. Now when you know the truth about mambo ya Mungu na provision ya Mungu, you get freedom. Thomas. Zaburi 24 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba nchi na vyote, nishi na vyote, vijazavyo, vijazavyo mali ya Bwana. Kwanza angalia, nchi na vyote vinavyojaza nchi. Ni mali ya Bwana. Ni mali ya nani? Ya Bwana. Mimi nashangaa wazee. Kama sasa tuko katika nchi ya siasa. Naona hawa na siyasa wanaogea vile watatufaidia. Kama kile wako nacho ni chama. Unaona wamama yote pale usiku wanahanga huko kwa mama. Ni lazima tujue kweli. Haleluya. Hapo inasema mali yote inayojaza dunia hii ni mali ya nani? Ya Bwana. Haleluya. Dunia na wote wakao ndani yake. Ona ve non are mai cara tuo hata hiyo watu ambao wanajigamba. Yo hata hawa naona kama wamebebea wale wengine hewa. Mungu akisema hata amuda aje amuda. Amuda itaji mwene na burudusa na mabuduki. Mungu akisema hata amuka wana. Why? Everything you are seeing here it belongs to God. Ona nyumba wewe utaendea kuwaka. Na ingine ijengwa na Bwana, unajua kwa sewa na jenga lakini wa mama ndio wenye nyumba. Nyumba ni yako. Je, na hivi na kero ni moja. Bila ale gani yako. No kiko kepe kero gati lele. Ako nyumba ya dunia, niko kwa hindi kwa dunia. Inajasa dunia. Imechukua portion in the world. It belongs to God. Na siku moja utajua. Kwa sababu wakati Mungu atasema nishukue hewa yangu, pumuzi yangu, hiyo nyumba hutaenda nayo. Hallelujah. Hiyo gari yako hutaenda nayo. Hizo mbuzi zako hutaenda nazo. Hallelujah. Hata mili hiyo ambao unaona kama ni amana sana, when God will take over, yeye atachukua kilicho chake, wewe ubaki ukiwa bure. Atukuzwe Bwana. Atukuzwe Bwana. Amen. Wakati unaelewa shote ni cha Bwana, hauna haki ya kujishikia kama ni yako. Mimi naumia watu sana. Nimeitalaki na watu. Hallelujah. Na watu ni mateka kwa sababu hawajuali wao kuishi ni Bwana. Hawajuali siku zao ni Bwana. Hawajuali hata kama wanakula na chakula inafika kwa tumbo ni Bwana. Wao wanafikiriana ni kwa sababu pengine wanaishi wale nzuri za hospitali,
Wengine wanafikiria kwa sababu alizaliwa vizuri, but I want to remind you my brother. All what you are, all what you are doing. Hata hiyo sasa matendo hiyo umepanga na mimi na nyamasichana watu naye unaendelea. I tell you they belong to God. No kamenya, aduma kamenya ni wako. Wadogo tio nemo gathi naye. Na gutiga kugireria guthie kaburi ine. Mutu hema ne. Nikama kunyita na mwana ne. Tondo wende wohea daga. Na tewe wewa bararagia. Na tewe uga matukuma leo tora. Akisema utaishi, utaishi. Akisema imekwisha, imekwisha. Na ebu ni waambie. Hauishi kwa sababu unafanyaga kazi sana. Unaishi kwa sababu hata hewa ni ya Bwana. The breath belong to God. Leviticus 25 verse 23. Hallelujah. Inaweza kuwa tamu zaidi kwa sababu watu wameishi hapa duniani kama ni yao. Watu wanaona kama dunia. Na lima ime kayadete watu wanaigawanya. Wasee wanagawanya dunia. Toma 25 mstari. Wewe uiko na nani horo wa migunda? Horo migunda ni watu wa logi wona hiyo. Yaani unakuwa kwa warefi kwa mashamba. Sikiliza 25 na 23. Bila sema ya kwamba panda shamba lako. Panda shamba lako. Miaka sita. Miaka sita. Na miaka sita. Na miaka sita. Lipelee shamba lako. Ehe, lipelee. Give it a leaf. La mizabibu. Ehe. Na kuyachuma. Na kuyachuma matunda yake. Na kuyachuma matunda yake. Lakini mwaka wa saba. Katika mwaka wa saba. Itakuwa ni sabato ya. Ya shamba. Kustarehe. Ya kustarehe kwa shamba. Kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Ni ya sabato. Ni ya sabato. Kwa Bwana. Ni ya kwa Bwana. Usipande shamba lako. Usipande shamba lako. Wala usipelele. Shamba lako la mizabibu. Na usipelele mizabibu. Why? Hicho kimeacho chenyewe katika mavuno yake. Usikivune. Wala zabibu. Za mizabibu. Usivune. Isiyopelewe. Isiyopelewa usizitunde. Utakuwa mwaka wa kustarehe kabisa kwa ajili ya hiyo nchi. Haya ni ya sita. Na hiyo sabato ya nchi itakuwa chakula kwenu. Amen. Kwa si hapo tutaendelea kushambua kutoka hapo. Unaona hata shamba hilo unalima. Maandiko inasema ni ya Bwana. Hata hivyo unailimara kuna saa unaishosha baka Bwana haihurumia. Ndiyo kile kuelewa hivyo. Ndiyo hapa pekina tulini sana. Lakini kuna sehemu watu wanalimaga, wanafuna, wanapanda, wanafuna, wanapanda kila saa. Lakini hawajuani hata hii season za kupanda bado zina kontroliwa na Mungu. Na Mungu anasema wewe miaka sita lima. Kabisa. Eno ndege jirago kutoa mtilima. Haleluya. Lakini mwaka wa saba hiyo shamba kile kitamea huko si chako. Uitangaze ni sabato ya Bwana. Anamaanisha nini? Anataka kuonyesha hata kama ni yako bado ana control katika hiyo shamba. Ndio? Ilikuwa ni wakati wa samadi. Hivyo ndio walikuwa wanaambiwa uende mwaka wa saba shamba hilo linapewa lifu. Ndio? Na kama itamea kitu huko hapana maiteka ni wangi kunuhanu wa kuguri kukweza maiteka mare mamelete kuhu si yako. Nani ukiangalia Mungu za ingini unachaga. Anasema the 7 year it must be a Sabbath for that land. Iwekwe huu uachane naye uende kabisa. Kama kutashipuka mamidabibu ile iko huko si yako. Hallelujah. Ikuiwe na wale wako huko na wale wanapita na ndege na nini kwa sababu hata hiyo shamba hata kama umekondesha ama umenunua still belong to God. Amen. Hallelujah. Amen. Mimi nachanga hata Biblia isemi ni ya Kenya. Kama sasa Kenya inamengana na Somalia pale wanamengana kuna kachamba wanamengania hapo kako baharini.
Naona kama ningepata nafasi ningewasomea maandiko. Niwaambie bingu mbinguni kujua pengine ijulikani jina Kenya na jina Somalia. Hiyo ni ngoro ni aliweka. Kasema hapa kutaitwa Somalia, huko kutaitwa nini? Lakini kuna mwenye hiyo shamba. Hallelujah. Na hata kama wanaweza pigana, hata kama wanaweza leta jambo fulani, wajue it belongs to God. Wende ni malisie na haga ibiri nani. Tuendelee. Nitaendelea nayo wakati huo mwingine. Hallelujah. Kasi yake Mwokozi wa upendo. Hagai ibiri nane, umefika huko? Mina sema kama Hagai ibiri nane. Fedha ni mali yangu. Fedha ni mali yangu. Na dhahabu ni mali yangu. Na even the gold belongs to me. Asema Bwana wa majeshi. I declare as the Almighty God. I will react. Fedha ni mali yangu. Mali ya fedha ni ya Bwana. Na dhahabu ni mali yangu. Dhahabu si za soko. Asema Bwana wa majeshi. Ni za Bwana. Kuna mtu anaweza amini hiyo maneno? Hebu soma tena watu wasikie. Maandiko yanasema kama katika Hagai 2 aya ya 8. Fedha ni mali yangu. Na dhahabu ni mali yangu. Everything. Asema Bwana wa majeshi. You're going to start a bigger journey to get your financial freedom. Uache kusumbuka. Uache kupigana. Uache kuwa na wivu. Lazima uelewe maandiko. Hallelujah. Amen. It doesn't matter ni dhahabu gapi ziko katika dunia. The Bible says they belongs to God. Amen. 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 It doesn't matter how many silvers zimeunda nchi. The Bible says it belongs to God. Hallelujah. Yetu ni nini? Na hiyo ndio nitaendelea nayo. Biblia inasema sisi tu ni mawakili. We are just a steward. Hallelujah. Hivyo ndivyo Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza, ile ya tutasoma mstari wa 2, 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Inasema katika imani yote ya Bwana sisi tumepewa kazi ya kuwakili. We are stewards. Hallelujah. If today Mungu kama ameheshimu mimi amenipea 1000, si yangu, lakini mimi ni wakili wa mali ya Mungu inaitwa 1000. I'm a steward. Kama sahi Mungu amekupa 1100, wacha kunyamazisha watu kuona kama umeenda sana. You are just a steward of 100,000 shillings which belongs to God. Hallelujah. If today umeenda kiwango ya kwamba wewe unaoni dhahabu ama unaoni fedha, you are just a steward. Ya dhahabu zilizo za Mungu. Na maandiko inasema the only requirement inayohitajika kwa wakili ni awe mwaminifu. Hallelujah. The requirement which is required from them is he is supposed to be faithful. So wakati mali yote ya Bwana tunayoitawala hapa duniani, na tunapo Mungu, kuna mtu mmoja alisema Mungu anatamani utawale mamilioni ipitie katika utawala wake. Because you are a son of God, wewe ni mwana wake, anataka akuaminie mabilioni, madhahabu, mashuba. Lakini inapokucha ndani ya mikono yako, don't declare it is yours. Be a faithful steward. Amen. Amen. Gayalongoshwo. Chita ile tuko nao kama wa Kristo. Sisi hatujajua ukweli, hatujakombolewa. Kwa hivyo inapofika kwetu inakwama. Nili akuruta lefijile iku miko kwa kwenenda. Kwa hivyo lefijile iku mwena dena mwike mwono. Kwa sababu, it is required from you. Kulingana hiyo maandiko ya 1 Corinthians chapter 4. Hii ni ya Bwana. Bwana anakuhurumia. Bwana anashukua. Anakubariki. Hallelujah.
anaenda anakupea shamba anasema lima hiyo shamba unavuna 1050 sasa anangojea pale nimempatia huyu mpendo 1050 what am I waiting from her ni ya kwamba awe mwaminifu Mungu anaangalia will you be faithful in tithing will you be faithful katika kusaidia maskini will you be faithful in doing na mambo yale mengine ndani kwa sababu unaona hata watu wengine si waaminifu hata kula kile Mungu amewapatia they don't know even twist what it belongs to them kwa sababu hawakuaminika na ya Mungu hata yao inawasumbua very greedy kuga yeye amen yako ni greedy imani yote ya Mungu Mungu tu nikutaka nataka tuwe muamini na Mungu anakupatia na kitu akijua ni ya nini haleluya akifungua mbingu anafungua kichwa ninambariki huyu mama na ninajua ana hiki na hiki na kuna chambo liko mbele yake na kuna hiki na hiki kwa hivyo nakojea nione uaminifu when you become faithful in little anakufanya vivu kwa gani yeah? Unapokuwa mwaminifu kwa kidogo anakufanya mwaminifu kwa kubwa mahali watu wa Mungu wangekukia ni ya kwamba hawajui Mungu anawashunguza kutumia mali zile Mungu amewapea. Amen. Amen. Wengine wanasema tumepewa kidogo. Wanasema Mungu wewe si mwaminifu. You have given me little. Kwa hivyo sitakuwa mwaminifu kuitumia. Lakini maandiko inasema in Matthew chapter 25, yule mtumishi aliyopewa 10 akasema God you are faithful. Kile unataka ni uaminifu wangu. Kwa hivyo nitachukua hii 10 ama hii 5 niipeleke na itazaa ingine 5. Biblia inasema aliporudi Mungu akamwambia yule mwenye talanta akamwambia you faithful servant. Hallelujah. Mali yote ya Mungu itatumiwa na watu waaminifu. Amen. Atuaria gai e okagirango ikido siake ni adu ihoke. Amen. Wewe mundu ranyita. Itochi sio vya hauga. Dhaafu ile ile iko. Dhaafu ile sio kuudi. Dhaafu ile ile tuo daishi. Mambo yote mazuri Mungu hata aminia mtu wa kawaida. Basi ma wewe mwame. Amen. That's the condition. Amen. Na kama hautapalilia ukombozi wa kuwa mwaminifu. Bwana hata ashiria hili. Amen. Amen. Bwana alikuwa ananiambia kwamba in this season tutaanza kushuhudia uaminifu wa Mungu kwa wale walioaminifu. Amen. We shall witness God's faithfulness to the faithful. Kwa sababu sini maandiko yake. Anasema kama utakuwa mwaminifu, nami nitakuwa mwaminifu kwako. Amen. Tumelia sana, hallelujah. Tumeomba sana, tumefunga. Na vile tunafunga ndipo tunaendelea kuteseka. Mali inakuwa inapotea. This is a secret. You need to know the way to get freedom. The first stage is to be faithful. Amen. Amen. When you come to the church, how faithful you are. When you go to the community, how faithful you are. Amen. Eh? Katika jamii unapotumia kile Mungu amekupatia, how faithful you are. Kwa sababu you are just a steward. Hallelujah. Amen. Na ukiaminika, Mungu atakuinua. Kama uliaminika 10 na shilingi 100 after 10 years Mungu anatakiwa kuwa amekufanya mwaminifu kwa mamilioni. But if today you are at the level ile ulikuwa 10 wewe dada yangu utakuta taramaisha ya kiroho ukunywa kwa sababu God is ever faithful. Hii mali yote ameweka kwa ajili ya watakatifu wake. Hallelujah. Hizo chumba na mali yote anasema zimewekwa iza elimu vivo ni akiba kwa watu wake, kwa watoto wake. But our faithfulness imetuweka mbali. Hallelujah. Hallelujah. Tusimame tuambie Mungu atusaidie.